Bwana, kama jinsi unavyoona hapo, hizi ni odds 101 na time huko ni saa 10:42, na hii stake nimeweka 230, ndo stake ambayo imebakia kwenye account. So ukiweka 2,300 ina maana inasoma ni 200, sorry, inasoma ni kama 600 fulani hivi. Yeah, ni odds 100. Utaweza kuona mechi yetu ya kwanza ni hapo ya Basel, tumempa mazima ambayo inacheza saa 11. Kuna hao nimeweka over 1.5. Kuna Flora nimeweka boss team to score. Hii tunajaribu jamani. Kuna Fenerbahce nimeweka boss team to score. Kuna Footballer Scholar na Lanne nimempa Football Liga. Slovan Bratislava nimeweka boss team to score. Slovan Bratislava anafungika. Juventus nimeweka over 1.5. Hawa key Klaksvik, nimempa double chance wa nyumbani. Logezeti la Kazadi nimempa, Dynamo Miski nimempa, Pioniki Levani nimeomba goli moja, yuko vizuri tunafahamu. Boraki mwanangu huyu, Benjaluka Boraki Banjaruka mwanangu sana huyu, hii timu iko vizuri, tumempa mazima. Netherlands na England double chance, England Academia over 1.5. Hii itakuwa ni tarehe 13. Oh, sasa hapa kuna Academia ambayo yeah, okay, ni hapo ya Academia, achana na kuota cash out hapa. Kuna Academia ambayo okay, kodi zake ni hizo hapo. Kodi zake ni hizo hapa. Ni YQT2UOK. Ni YQT2UOK. Okay. Natafuta hii Academia hii. Hii mechi nimeikosea hii. Utaitafuta kati